وان تعدوا نعمه الله نا ايبلليز اي نفقومبيا وان تعدوا انت لا تحصوها هموزي كيف يعني الصوت وان تعدوا هيكوجا وان تعد لا nyote nyote mkawa mtafanya hesabu uri la katika mwezi miongoni mwa miezi ya Mwenyezi Mungu mtukufu Ramadhani kuna mengi ya kuzungumzwa kama tulivyosema na yote ni neema lakini imtidadan kutoka na hayo ya nyuma tulioambiwa kwamba annasu maadin hawa watu ni kama maadini basi si watu ni zitu zitu zote ni maadini zitu zote biختلاف اشكالها وانواعها ni maadini ya kasbu ya kuchuma watu sisi wale wale walikotoka zamani ni mabwana wale ikiwa kulikuwa kuna watu nyuma upate fiqh ukiwa huna fiqh wewe ukawa unavukua la qimata laka huna qima wala huna thamani si bani adam kwanza mola alituambia wazi kwamba katutukuza wala kad karamna bani adam umadini wetu sisi hakijibadilishi ni chuma tu yule yule shaba ni shaba yule yule mimea miti ni ile ile lakini wewe awalan umetukua mzigo ulikuwa usitukue lakini mola ashapitisha kwa utautukua inna aradhna al-amana على السماوات والارض والجبال مولا اليومبا امانه اليومبا امانه ناني بكاموش ميمي تشتغلي وانا علماء لكني ناونا حقيقه امانه هابا مقصدي واني عقلي chuma hakiwezi kujibadilisha kuwa chuma shaba haiwezi yoyenye kujibadilisha kuwa isiwe shaba iwe dhahabu au zile zilivyoumbwa yale majani ni yale yale haya ni haya haya ni haya lakini ametupa akili na itakuwa amana aliyopendelea mola kwamba tulionyesha amana aradhna al-amana hii amana jamani yaliletwa majabali mbingu ardhi kainati zote haya jamaa hii amana nani ataibeba nani ataitukua bila shaka waliuliza ni kitu gani amana na wakafahamishwa hao majabali na miti na kila kitu kwamba ni kitu tutawapa ukikitumia kwa namna nitakao mwenyewe nitakulipa na ukikhalifu kukitumia nitakutesa hatutaki fa abaina an yahmilnaha mkichukua nipe mimi ya rabbi nipe wote leo mekataa kukuogopele taklifu wewe binadamu umeibeba umeichukua umeikubali muhamala hal alinsan hakika innahu kana dhaluman jahula angalia uslubu ya Qur'ani huyu mwanadamu hapa katika kesi hii alikuwa dhalum na alikuwa jahul hakuwa dhaliman jahila la
alikuwa dhaluman jahula, manake alikuwa ni dhalim hajui, alikuwa jahulan hajui. Lau Mola angetuambia innahu kana dhaliman, ingekuwa ajua na amedhulumu, ana makosa. Jahilan ni jahil ilhali, ajua kwamba mimi ni jahil lakini natukua, ingekuwa na makosa. Lakini hakuwa na makosa, innahu kana dhaluma, alikuwa mjinga maskini, hajui. Alikijidhulumu nafsi yake, hajui, ndio ikaja dhaluman jahula. Kidogo wakapewa wale nini, akili nini, ghariza. Ghariza ziko kwa wanyama kwa mfano, nayo ni akili, kidogo kidogo lotuliwa. Na mara nyingine yashinda akili zetu, lakini yaweza kwa watu wamekaa mahala, katika wao mmoja kaficha bangi, lakini polisi aweza kuja na mbwa, kaja kamshika. Hiyo ndio hiyo ghariza, zimepewa ghariza. Jamaa tie kisu makali na ng'ombe, hana akili. Ti fulani mwenyewe huzunguka karudi, nani anamwambia time ya kurudi imefika, rudi, asiwezi kujua. Jamaa mimi nataka kuchinjwa, ghariza ile. Na leo ingekuwa ng'ombe ana kidogo akili na akawatasikia nataka kuchinjwa, ingekuwa balaa kubwa. Lakini angalia ng'ombe, ngamia, juu ya ukubwa wake, haya jamaa mshikeni, hana habari wala nyasi, na huko ataka kuchinjwa. Hawana akili wale, lakini wana ghariza. Wakati wa tsunami, wanyama walitambua zamani kuliko sisi bani Adam. Walikuwa kwenye vizizi vyao na nyumba zao, ng'ombe, farasi, ndovu, walivunda nyumba wakakimbia isiwapate tsunami. Nguvu yao. Au farasi. Sasa nyingine muona polisi upanda farasi. Si bure wale farasi. Farasi akimpita mtu na bangi humtambua, humshika. Sasa wewe binadamu vipi kweli akili aliyokupa Mola ya kuweza kupambanua hiki ni kizuri, hiki ni kibaya? Na kuweza kutambua hiki ni kizuri, hiki ni kibaya, ndio wewe utakuwa ni maadini. Sasa watu watafautiana, mwanadamu aweza kuwa shetani, aweza kuwa ibilisi, akitoyua kuisarifu akili yake. Sasa bani Adam au watu anasu maadini, lau waulizwa maadini bora ni yapi? Maadini bora ni yapi? Naweza kusema kwa dhahabu, almasi, daimo. Sasa ndio wewe sasa, wataka kuwa nani? Wataka kuwa nani? Nataka kuwa dhahabu, iko nafasi. Nataka kuwa lulu, iko nafasi. Iko nafasi, iko. Inna hadhihi tadhkiratun, faman shaa dhakara. Ukitaka wewe utapata, sababu Mola atuambia dogo ya khiari, ya kuchagua unachokitaka. Alam najal lahu ainaini, binadamu hatukumpa macho mawili ya kazi gani? Wewe una macho mawili, watembea, umeona shimo
utaingia? Utaingia sababu una macho mawili. Ulisana una na ulimi. Waelewa nikinena mazuri hapa kabla kwamba nitawaridhi ndugu zangu, kwanza Mola atakuwa radhi. Utakutia peponi. Ndio mtumi kamshika Muadhi ulimi kamba huu utizame vizuri. Kamba ya Rasulullah, hata hizi ndimi pia wataulimi. Kamba wafikiri watu wanatoa motoni kwa sababu gani? Kwa sababu ya ulimi wako. Sasa iwapo watu ni maadini, kina ng'ombe, kina nini, ni vile vile. Hawana chochote wao. Wamepewa ghariza. Kuku wajua saa kumi atawika. Huwezi kuna kuku huyu na akili. Haa, ni ghariza. Sasa, tulipopoa hii amana, tukaitukua, yataka kutekelezwa ala hapa. Ndipo pakulu uwe lulu, ukitaka kuwa chuma uwe chuma, yani ukitaka kuwa mwema, mwema ukitaka kuwa mwovu, mwovu. Hakuna udhuru. Nakuna, lakini hazitafaa kitu. Ni wabora vile vile, lakini umepungua ule ubora, idha afakuhu. Wakiwa na dini kwa fupi. Na katika jumla ya mambo ambayo kwamba Mola mpate kuwa lulu sasa, mpate kuwa maadini sasa, mpate kuwa katika hiyo amana, ni huu mwezi wa Ramadhani kufunga tupate thawabu sampuli mbili. Na ndani ya sampuli mbili hizi zatoka thawabu zisokuwa zisokadirika, sababu ni neema ya Mola, neema moja tu, wa intaudu neematullahi la tuhsuha. Akatokea saumu. Na hapa Mola akatuonesha kwamba hiki kitu cha saumu ni cha nufaa yenu nyinyi bidhati haswa, ingawa na wale wasopewa wasotukua ile amana, wale wanyama na hivi na hivi na hivi, wale pia nao tumewatia kwenye saumu wanufaike kimada. Tu Muhammad tukifunga tunufaika kiroho na kimada. Mada mambo yataka umoja, yakiwa na umoja huwa yana juyeni siamu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama sura al-faradhiwa kwa lukua kabla yenu. Jaja kabla yetu. Kabla yetu ni watu sisi kamwe, sio sisi. Kabla yetu. Kabla yetu, watu lukua kabla yetu walikifunga kwa ajili ya hayawani, miti. Tulipofaradhiwa sisi saumu na walikuwa kabla yetu ndio hao sasa. Yaani hivi nikiwa yafunga yafaidika nini? Hapa kuna kadhia ndefu sana, pengine naweza kubabaisha akili. Lakini tukitukua ulama walituambia saumu tumefaradhiwa sisi na walikuwa kabla yetu kina Bani Israila na hivi na hivi, ni sawa. Lakini itakapokuwa yakubalika kwamba saumu tumefaradhiwa sisi na walikuwa kabla yetu na kutuhakikishia hilo, Mola ametuonesha kuku kufunga kwake si Ramadhani. Na miti kufunga kwake si Ramadhani. Tulizungumza nyuma hawana akili wao. Lakini mayai huwa sasa ye. Afunga ye hata ana habari kuwafunga. Kighariza. Na huwa hataki kuondoka. Na wale wadudu huwa wakimkera, wakimtesa.
hujizungua. Kule kujizungua ndio yale mayai huwa yakipata joto yakizunguka. Nkabeti ile kama sitrojio saharaki na hataki kutaharaja mabahu kutafanya mayai yapata joto. Yapata joto mpaka inakuja siku yake yanapasuka wanatoka vifaranga. Sasa siku zile yeye amelalia yale mayai tutanena huko katika saumu. Lakini sile somu na wetu soma ghadin. Huko katika saumu. Tuna hayawani sote tuwajua tuwaita batrik kwa Kiarabu. Sijui kwa Kiswahili imeshindwa kidogo. Tumjua kwa Kiarabu ni bitu kwenye milima ya barafu. Na wale ni katika hayawani wawili wawili tu mume na mke. Kuna hayawani wao wajilazimisha mume na mke hati mke mgine wala mmoja ni hawa njiwa na mfano wake. Huyu bitrik, nikisema bitrik ya shafarani, yule hufunga miezi sita. Wewe tuombe watu wote wafunga, huyu au naye afunga, hebu tu hawa hayawani hawa huzaa yai moja tu, na wako wengine pia na huzaa yai moja moja tu, wengine mawili matatu, huyu huzaa yai moja tu. Akilizaa lile yai maguu yake yana kama mpira, si kama maguu ya kuku au ndege wengine, yana kama ngozi. Lile yai akilizaa lakaa juu ya miguu yake, halikai juu ya barafu, litagaa. Halitatoa kwenda kula. Utakwenda kula muda miezi sita. Sababu litaanguka, likianguka, litaanguka juu ya barafu, litaganda, halitakuwa tena mtoto. Miezi sita. Yule baba hana saa, hana mobile, hana chochote, lakini ajua tayari sasa wakati wangu mimi umerudi, nije nimsaidie mke wangu. Ikifika atampa baba lile yai kama inavotoa namba sita kumpa chakula miezi sita. Baba huku miliweka yai juu ya miguu yake miezi sita. Na waitu soma kadi majani ni nini maana yake? Ni wazi kwamba hauchukui chakula, yale majani yataanguka kusudi kubuni majani mapia. Lazima upunguze chakula. Huwa hata kumwambia lazima ufunge tu. Lakini nu, utakuwa wewe umefuata amri ya Mola. Kwa ile akili ulopoa. Kwa yala kibaki labda ni hono mwili. Kwa kwamba hukula. Na hono mwili mtume hakukubali kamwe. Kwa utakuwa ni mwili wa maana. Laisa lahu min siyamihi ila aljuu wal atash. Njana kiu. Kwa sababu mtu namna hiyo hata akila hali kutengeza mwili. Na hii hatari ya karibu ya tuzunguka na sisi. Yataka tutanabai sana kufunga sikujiandaa kula. Umilika kwamba deka tano sasa. Kula ma tajawaza an haddihi inqalaba ila zidi. Hii anaathiri sana mimi. Kitu kikipita mpaka haifai. Hamalizi huu tena tuta kutoka sisi. Tuendeni kwa wakati insha Allah. Ndiyo inavyotakikana. Sasa umepangiwa wewe. Aya amri tatu hizi, amri mbili hizi, na katazo moja hili. Ndiyo tabibu wote. Watu wamezisoma hizi. Kulu ni amri hiyo. Washarabu ni amri kunywa. Wala tusrifu. Kiki umekatazwa. Kula, kunywa, usifanye israfu. Fujo, yani ukazidisha. Tiba yote iko hapo. Matibabu yote yako hapo. Mtumi aliletewa zawadi daktari. Mwajua habari hiyo nyinyi? Alipeleka mabarua kuwaita watu katika dini. Wengine wakazipokea zile barua kwa vizuri, wakamwetea na zawadi, vijakazi, farasi, mbu, nyumbu na daktari. Mtume kazipokea zote, kambia lakini ya daktari rudi, hatuna haja daktari sisi.
Wapewa daktari, wamkata daktari, watu henda kwa madaktari, wamba daktari nenda zako. Kastajabu daktari ule, vipi kamba ena. Sisi kwanza ni watu la nakulu hata najua. Hatuli mpaka tushikwe na njaa. Njaa kushika, tunakula. Waitha akalna, la nashibaru. Na tukila, hatutakani, yani hatushibi tukapita kiasi. Alikubali daktari kamba kiwa, halienu ni hiyo. Hamna cha magonjwa nyinyi, yakiwa ni magonjwa kiasi tu. Sasa wewe uloambia annasu maadini, watu maadini. Khiyarum fil jahiliya, khiyarum fil islam. Toka walokuwa nywe, amri kuleni kuleni katika vile vizuri tuliwaruzuku. Kila kizuri kula, hata sampuli mia. Lakini, na washrabu, kunyweni, mrefu. Musifanye israfu. Sasa la mwisho, kufuata wala tusrefu, kumifika watu, hata hizo vitumia kwao, hazina tena thamani. Mtu mwana mtu atoshekana na tende na maji, haikumsumbua ile mikate. Asoma Qur'ani, sema. Mwisho wa mwezi yonu, ispoko mtumi, mtumi kitaka mwenye alikuwa hafuturu, alikiweza, alifanya uswali, alikiunga somo. Maswaba kamba, nasisi tuataka, mtumi kamba, hamwezi. Innakum lastum kahayati, nyisi kama mimi. Upende ukatae, mtumi si kama sisi. Ah, Rasul giwa hakuna kufuturu. Kukafungiwa 28 hakuna kufuturiwa. Hatu meandama. Ingekuwa huku andama, na leo tungefanya. Yeye alikuwa hawezi. Na watu wamemuiga kwa kia. Lakini si pabaya. Tuomba watu wenye kutufanyia viholoso vile, watufanyie, masambusa watufanyie. Kila kizuri watufanyie, Mungu atawaje zikheri. Lakini hatutofanya israfu. Na hiyo pia ina shida yake. Hizi ya kuna sifanya israfu. Soma Mwenyezi Mungu kumfundisha swa soma. Si ajabu mwanafundi akawa atayapata mambo kwa mwalimu wake, mwalimu mwenyewe si ajabu asema, alhamdulillah mwanafundi wangu si haba. Nimesikia mambo, mimi handa kuyasikia kwake. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا آمين آمين نفكيري كونيابة لفضيلة الأستاذ مبارك tunamshukur fadhilata al-habib al-allama al-sayyid Ahmed Ahmed ujaelewa arudia akupigia mfano nyote meelewa nyote mkitoka hapa mashekhe wa darasa hili la leo tunamshukur na sisi ambao twajiita ati mashekhe kuwaweza kuwa mwanafunzi naye akamzidi mwalimu hizi ni lugha za tawadhu inshallah nataraji hilo kwa kesho tutakuwa tuko naye. Jaribuni. Jaribuni Imarati menekea ndege saa 10. Kesho saa 10. Jaribuni mwambie menekea usiku iko. Bas. Hilo tutamwachia Dr. Mubarak Ahmed Awes alifanya hilo ana uwezo huo. Kwa hivyo inshallah talifanya ili tumpate al-Habib kesho. Namtambua ndugu yangu Ashraf ambaye ni mwenyeji wetu Dar es Salaam. Karibu sana. Tumefurahi sana Mungu akujaze kila la kheri na jopo lako lote. Mashaallah yenu